awali sisi tukiwa pastoralist tulikuwa tunaona hizi bidhaa haikuwa inatuletea mapato. Tulikuwa tunatumia ikiwa maridadi. Sisi hatukuwa tunajua ya maana ya uchanga kwa kuuza. Tulikuwa tunachona unafaa, alafu mtu akiona umechona anakuomba. Unapeana bure bila pesa. Hapa awali mbeleni nilikuwa nikichoma makaa. Nasa choma siku mbili tatu bila sijauza. Nakaa tu na watoto hivyo. Nilikuwa nikiuza debe shilingi 100. Sasa nikiuza 100 natoa 50 nampea watoto. Na tena natoa tena 50 naingia kijijini. Sasa maisha ilikuwa ngumu sana. Ushanga Kenya Initiative na county government wakati walikooperate na wakatutrain. Tukaona kumbe hii mambo ya products ya ushanga iko na maana zaidi kwa ule mama wa chini. Na tukaanza tukiwa mama 10. Tukahitimu hiyo ma training karibu miaka 2 ndio wakati tajia jina Master Beaders tukiwa wa mama wa Lokichar peke yao. Na ilikuwa ni wamama 30 kwa county yote mzima. Hatukuwa na cooperative mwanzo, lakini wakati World Vision imara walitushika sisi, hapo sasa ndio tulianza kufundishwa mambo ya cooperative, kufungua cooperative, na tukaregister, tukaanza tena kuleta wamama Katilo Kainuk. Sasa ikakuwa cooperative ni umbrella sasa hao kina mama wote. Hatukuwa tunajua hata kushona zaidi ima mishipu. Lakini wale vision ya mara akatufikisha mahali pale. Nilipoanza kujua kushona hii maneno ya ushanga nimefaidika zaidi. Nimeweza hata kuwasomesha madada zangu kupitia ushanga. Hata nimeweza hata kusaidia jamii yangu kupitia ushanga. Ninapokaa nikishona kwa wingi ninaziuza. Napata faida, watoto wanaendea shule, familia nayo inapata malisho kupitia shanga. Tumefaidika kwa World Vision kupitia mradi wa Imara. Wakatufunza mambo ya platform, mambo ya fanya tutatangaza vitu zetu. Sasa kwa hiyo njia, mradi ya World Vision kupitia Imara imetusaidia pakubwa sana. Hali ya ukame, hali ya umaskini, sisi tumewachana na hiyo maneno. Sasa unaweza pata mtu anakaa mzuri na ana kazi ya kufanya, hii biashara ndio kazi. Unachapa kwa sababu unatafuta mali, utapata hii changa uuze ndio ukule naye. Na tuko sawa na wale wengine wana facelift. Sasa hii kitu ndio facelift yetu. Wakati training hakuna nakaa chini nikishona mashanga. Si tena kusunguka kama wakati ile nilikuwa nikisunguka si kuona maana, lakini hii niliona maana. Mtoto wako secondary nimelipia sekondari kupitia hii mashanga. Wakati wa mradi wa Imara ikiisha, sisi tumejipanga, tuko na products na tuko na curio shop, na pia au umetufundisha mambo ya digital marketing kupitia YouTube, kupitia Facebook, Twitter, WhatsApp. Hapo sasa ndio tunajaribu kupata order kwa wingi. Sababu wakati tuna advertise product zetu tukiweka kwa internet, unaona watu wana comment na wanatupatia order. Kama kikundi ya Berkori, tunashukuru serikali wa Sweden wametusaidia mahali pakubwa sana. Na pia shukrani nyingine ni kwa Kenya Ushanga Initiative. Nawashukuru kwa upatina na World Vision Kenya kupitia kwa mradi wa Imara. Shukrani kubwa ni kwa World Vision. Tunarudishiwa shukrani kubwa sana. Hatutakuwa na malipo, lakini Mungu peke yake atawalipa yale yenye wametufanyia. Haya Berkori, haya.